Kujua, je, ulifinywa? Vile unaona sikufinywa, lakini nilikaa na wasiwasi karibu mwaka mzima nikihofia usalama wangu. Wengi pale pia wangependa kujua umeweza kumfinya mwenzako. Hiyo tu ndio watu wanataka kujua. Na wewe mwenyewe unaweza jua, wewe mwenyewe ukiangalia mimi mwenyewe naweza finya mtu kusimama tu kidogo nikapata wanahoji kijana. Kulingana na wewe kijana, vilingana na vile alikuwa anaongea, enyewe alikuwa anaharibia watu wa Kenya Power sifa. Ati stima inaua watu ovyo ovyo. Mimi mwenyewe nikamwambia usiongelee kazi ambao, wacha wenye kazi wenyewe wafanye nini? Waongee. Ndio kwa maana tuliongea hapo. Ndio tulijibishiana kidogo kidogo. Lakini si unajua ulimi uongea. Ulimi Teresa inasema vile.